good morning, Reagan Rushero. Get a mwana mwode kana double M. Yakura koka gawekio, keche dono lero, keche lana. Nea foy geta yatoro kwe na homo na roshi nero mwode, get a mwana mwode kana double M. Mutabo ino wachoro FM, waga mwyo rumiro kwa kena. Nakende turu maidana na ilo fina matura maramari giche ilie. Yakune wanilie gaya. Ya, gego shoki adhuda. Zitawa mwana mwode kana double M, the thini wa TV ya Y254, tuhemwe na Barimo, thini wa tafarida itago Strength of a Woman. Yeah. Yes, wero, kamo. The Strength of a Woman. My name is Barimo Moses, as introduced. And in studio with me is the main lady herself, Rose Njeri, or Mwana Mwende, by the stage name. She's a trained psychologist. She's a thespian. And yes, a comedian as well. Karibu sana. Yes. This man. Sasa ukiongea kizungu hivyo mimi nitaweza kutoboa hiyo. Utatoboa. You're a trained psychologist. Yes, I am. I bet mlisoma na kizungu. Yes. When you were in college. Yes. Uliaijua utajipata kwa radio? Nilijua. Ulijua? Nilijua. Somehow, somewhere, it was somewhere inside you. I think when I was 7 or 8 years, nilikuwa tu najua, it's either radio or radio. Ah, hata si TV. Nilikuwa najua, nishike A, nipate E, bado nitakuwa radio. And you ended up on radio. Fast forward, uko radio, sahi, hata tumekutoa kutu kwa show. Yeah. Kuna mtu amekushikilia. Hebu wambie a brief intro na wambie ni show gani we are talking about, on which radio station? Naitwa Mwana Mwende, lakini kwa majina kamili ni Rose Njeri. Na nafanya na KBC, Shoro FM, Wega Moyuru. Every morning, kuanzia 6 mpaka saa 4, inaitwa Rugarua Shoro. Inaitwa breakfast show, tukiwa na co-host anaitwa KK. Yes, sasa niko Y254 Strength of a Woman. Safi kabisa. So you're a very strong woman, and I want to take you back to ukiwa 7, visualize ukiwa kwa radio. Where were you? Location ni wapi? Ebu tuweke kwa location. Then tulikuwa tunaishi Kiambu. But nakumbuka wakati vernacular station ya kwanza ilifunguliwa, nilikuwa mamangu alikuwa anaamka asubuhi anaeka on. So mimi kama nimelala nilikuwa naota sana niko huko studio. Huyo mwingine kwa host anaongea akienda kunipea mic, nasikia wewe amka. So nilikuwa ulikuwa unasikia in your sleep. Yes, yes. Nilikuwa mpaka na practice, I remember nilikuwa nachukua gazeti na jaribu ati nasoma, na nilikuwa napenda sana ku broadcast na Kikuyu. And that is where I ended up. So I thank God I am living my dream. All right. Yes. Mbona ulipenda sana ku broadcast na Kikuyu? Is this the language you are talking in school with your friends na kila mzee? Actually nimelelewa Patli na Wamasai, nimelelewa Nakuru. Lakini wakati nilikuja Kiambu, nilikuwa tu nilidevelop kupenda Kikuyu sana. Na sana sana hata kujiexpress, I think I do it better in Kikuyu. You do it better, or best in Kikuyu? Best in Kikuyu. Alright, in a scale of 1 to 10, vocabulary yako ya Kikuyu, iko wapi? 9 out of 10. 9 out of 10. Written, spoken. Written and spoken. Yes. Hii moja umeachia nani? Hii moja, unajua kuna wale, tunaita wahenga. Wahenga kuna kitu unaweza sema useme, ebu nieleze hiyo, hiyo tu moja. And they still exist. Yes. Wahenga bado wana exist. Wana exist bado wako na wanaongea bado. Na Kikuyu yangu, the reason nasema 9 out of 10, naweza chukua novel, yote ni translate na Kikuyu. Wow. Like, sasa asubuhi, usually go through papers. Na kujanga, nafika studio 5. So between 5 and 6, ni kwa magazeti. Nasoma na Kiingereza na siandiki mahali. But nikienda on air, for the first hour, ama maybe 45 minutes, ndakuwa naongea na Kikuyu na naongelea kwenye magazeti. Na unasomu kitranslate ukiongea? Yes. Wow, yo processor ukunao kwa akili ni ya Mac. Haka sana. Ni ya iMac. MacBook processor. Yes. Alright, so you process really fast. Yes. Is this something you've pursued as well, translation? Not really. Actually, ata mimi sijuangi vizuri nilijua Kikuyu aje. Though nilikuwa nasomea shushangu Biblia sana jioni, ananiambia tusome Biblia. So nachukua nasoma, cause nikiwa shule na kumbuka nilisoma tambili, tukua class 3, they introduced Kikuyu, tukasoma tambili, lakini siwezi sema hapo ndipo nilijua kusoma na kuandika. Language is more of practice. Yeah, so kuandika, kuongea sana sana, and then as you say, I'm a thespian, na sana sana nimejipata nifanya comedy za Kikuyu sana. Kenya National Theatre, Lyons Conse, na ingine ilikuwa naitwa Phoenix, ilikuwa nafanya kwa lugha ya Kikuyu sana sana. Umekuwa kwa industry sana? Yeah. Usani umeanza lini?
Usanii nilianza 2005. Uh-huh. So for the last 14 years. The last 14 years stage. You've been on stage. Yes. Right. Kwa movies. Ukisoma psychology. Psychology ulisomea wapi? Psychology nisomea Pan African University. Ukisomea psychology kule Pan African, ulikuwa na participate katika usanii bado? Hapana, hakukuwa na huo wakati. Lakini nilikuwa nasoma bado nikifanya kazi. Lakini nikifanya huko nilikuwa naenda Kenya National Theatre. Mm-hmm. Yes, lakini shuleni hakukuwa na hizo. All right. Yeah. Hii kazi ya translation unaifanya, like can you translate do you translate documents for a fee sometimes? Mm-hmm. When it's needed. Ama I've only done it once for mm-hmm. a fee. Mm-hmm. Hizo zingine tu ni zangu za kujitakia. Uh-huh. Naweza saa chukua maybe biography ya mtu nisome. Mm-hmm. Kama saa niko naenda through Kenny Rogers, leo ni birthday yake, he's uh-huh. turning 81. Uh-huh. So najaribu kuisoma, alafu sasa wasikilizaji wako wengi ni mafan wa Kenny Rogers, yeah? Yeah. Wakiku wanapenda country music. What do you attribute to that, by the way? Mbona wakiku wana tend towards country music sana? Siju kama ushai notice wakikuyu wengi, mm-hmm. wabenga, wanavaa hizi kofia za cowboys. Na boots. Na boots. Yeah. Wanazienzi sana. Uh-huh. Sijui reason, uh-huh. lakini tulikuja kugundua wakikuyu wanapenda country sana. Hata ukienda forum yenye kuna country music, mm-hmm. watu wana perform, uh-huh. utapata wakikuyu ni wengi sana. Uh-huh. Wanapenda country. It's just music. A culture. Imekuwa passed from... I think so. From a generation to yes, another. Yes. All right, back to the matter. Ulikuwa unafanya translation ya Kenny Rogers? Okay, napenda kufanya translation sana, not uh-huh. for a fee, uh-huh. but nikiangalia kitu ama article na nikipenda, uh-huh. napenda pia kuiweka kwa lugha yangu, uh-huh. labda niifahamu zaidi, ama nipee mtu aisome aifahamu zaidi. Mm-hmm. Yes. All right, as we grow, as we move, watu wana tend towards kuongea Kizungu, mm-hmm. watu wengi sana wanataka kuwa the best in speaking yes. English. Mm-hmm. Na watu wanaongea sheng sana. Mm-hmm. And people shy away from speaking their mother tongue. Yeah. Cause cool factor flani ilipotea katika mother tongue. What do you have to say about this? It's so unfortunate that mm-hmm. that is happening. Na sana sana, sasa sisi generation yetu tapata, mtu mm-hmm. anaweza ongea lakini hawezi andika. Mm-hmm. Sasa na watoto wetu imekuwa worse. Mm-hmm. Hata kuongea hawaongei. Mm-hmm. Sasa itafika mahali hata kusikia watakuwa kisikia wakielewa lugha mm-hmm. ya mama. Na tutapoteza lugha kabisa. Which is so wrong. Uh-huh. Kama sasa umeenda umepeleka watoto wako nyumbani hawezi ongea na hawezi ongea na shoshe yake, hawezi ongea na guka yake. Mm-hmm. Which is so wrong. Mm-hmm. So mimi nafikiria in as much as tunataka watoto wetu wakue those cool kids, uh-huh. ni vizuri sana ama ni vyema uh-huh. waelewe lugha ya mama. Uh-huh. Kama mimi huongelesha watoto wangu, usiku nasema niko na watoto, nishasema. Uh-huh. How old is the first one, by the way? Yeah. Nana tucheki. Hmm? Watoto wanatuona? Yeah, wana, they're I'm sure they're watching. Uh-huh. Abigail and Lovely. Yes, tunawapenda sana. Love from Barry hapa hivi. Yes. So, umemake sure wanajua lugha ya mama. All right. Kwanza mimi nikikasirika siezi pika kelele na kizungu na Kiswahili. I switch. Unakasirika na Kikuyu. Yeah, nikimwita nikimpigia kelele, uh-huh. sasa hiyo unajua hata niuliza ati umesema, siezi rudia tena. Uh-huh. Kwa hivyo lazima elewe. Uh-huh. Na lazima nijibu. All right. Unadhani kuna chance tutapoteza hizi lugha tunasema hizi 42 tribes in future? Kama tutakuwa careful, uh-huh. tumeelekea hapo. Is it risky to do this? Like, is it something we are risking? Tukifanya mani sawa tu whether we lose it or not? Wacha niseme kitu moja yenye mm-hmm. watu maybe hawa understand. Iko na advantage na iko na disadvantage. Mm-hmm. Wacha nianze na advantage. Mm-hmm. Advantage ni ati shule, mm-hmm. watoto itafika mali, hakuna hawako tribal. Mm-hmm. So mimi tunongea na wewe, sitaki kujua wewe ni Mluya, mm-hmm. ama ni Mkamba. Mm-hmm. Si tunongea tu na kujua Devi, uh-huh. unanijua Miri, uh-huh. tunajua na tu hivo. Uh-huh. Brayo. Brayo, Kevo, itafika hapo. Na hiyo itasaidia sana kuwa na, uh-huh. watoto hawata kuwa, uju ni Mkamba, sijui kwetu hatupendi hii uh-huh. lugha ama kitu kama hiyo. Uh-huh. That is the only advantage. Lakini disadvantages ndizo more. Uh-huh. Juu culture ni muhimu sana. Culture ni muhimu. Kule unatoka. Uh-huh. Lineage. Lugha ya mama yako. Uh-huh. Mido vile, kama mimi nasikianga Kikuyu ni tamu. Sijuka uh-huh. kama unasikia lugha yako ikiwa tamu. Nasikianga lugha yangu ikiwa tamu sana. Kuna story neza kakuchopia na Kikuyu. Yani, uh-huh. hiyo story, si tunacheka lafu na niuliza. Ati umesemaje, uh-huh. ina jaribu kuifrase na Kiswahili ama English. Bado ni ngumu. Haimeka. Kidogo, he. Juu Kikuyu, kuna uh-huh. utamu wa lugha ya mama. Uh-huh. Uh-huh.
kuna hizo phrases nyinyi mnaongea kwenu zenye wezi translate. Labda fanya direct translation na zitakuwa tamu vile zilikuwa kwa lugha yako. Nyimbo bado, bado kuna nyimbo. Utamu wa nyimbo. Nisipokuwa wa Kikuyu huu semekana kwamba nyimbo zao zote zinafanana. Muli akisikiza anasikia beat ni moja. But nyi mnaielewa tofauti. Yeah. Kama mimi sasa nyimbo za tuseme renowned musicians wote za Kikuyu. Najua sana sana asilimia 90. 90% naweza imba. Word by word. Yes, word by word. Kwanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna utamu wa traditional music as well. Yes. All right, na tukiangalia cultures kama wale walio tu kucolonize na Kikuyu na ama Kiswahili inaitwa aje? Ao. So unaona Kiswahili vile ni ngumu. Ao. So when you look at them you see that they have their lineage from great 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 yes. great great grandfather one is a track down. Na sisi tuna run the chance of losing our language, losing our culture tukikimbiza yao. And this is something you're championing. Vijana, as much as tunaacha vimiadarati, tujue lugha ya mama. Wacha tujue lugha ya mama, wacha tuizungumze. Lakini tusitumie vibaya, kuna wenye wanaitumia kusengenya sana nikijua wewe hauielewi, na hapa kuna mwenye tunaelewana, but hiyo ndio utamu wa lugha. Hapana. Y254 channel on Twitter, Y254 underscore channel on Instagram, and Y254 on Facebook. Hashtag is Why in the Morning, hashtag is Queens Wednesday, and the main hashtag is Strength of Women, and we have Mwana Mwede. Yes, all right, where did this name come from, by the way? This name came from my album. I have an album, by the way. Whew. I did it 10 years ago, 2009. Yes, that is when I did my, let me not call it my first album. It is the only album, eight songs. So, title ya album, inaitwa Mwana Mwede, mtoto ambaye anapendwa na Mungu. Oh, so, say, okay. Napendwa na Mungu. Usicheza na mimi. Ukicheza na mimi, naambianga dadi, namuita dadi. CEO. All right, CEO, nikiambia CEO. Ambia huyo msichana, tulikuwa na yeye. So, wimbo unaitwa Mwana Mwende. So, when I came on air, nikaamua kujita Mwana Mwende. Because there's power in a name. There's power in a name. Yeah. And this is the brand you've run with. Yeah. And this is the brand that has got you this far. Wasikilizaji wako, wasikilizaji wako wengi wanatoka api? Sana sana manake ni lugha ya Kikuyu, unapata Murang'a, Nyeri, Nyandarua, Nakuru, Nairobi, Mombasa, kwenye kote tu kuna Wakikuyu, na wengine wenye wanaielewa lugha. Naweza kuwa si Wakikuyu lakini wanaelewa Waembu, Waheru, wote wanatusikiliza. Na wale wa diaspora, nimesikia Wakikuyu wengi sana wako United States of America, wako Dubai, wako China, squeezy, unawatap namna gani? Tunaenda kwa mitandao, tuko Facebook, tuko Twitter, na pia tunaendanga Facebook live, pia tunastream your live. So they get to listen to us any time of the day. Na wako. Na wanatuandikia tu, wanatuambia na wasikiza, nikiwa kwa Alabama, na wasikiza, nikiwa Qatar. Yes. Na mnawapenda wote, wote sana. Sana, sana. Alright, career yako ya psychology uliachana nayo ama kuna vile una apply katika career yako, career path ambayo umeichukua katika media? Tuseme psychology sana sana, siitumi kutafuta pesa, lakini muitumia kwa life skills, kwa life yangu mimi mwenyewe, how I relate with other people. Psychology imenisaidia sana. Mimi ni hata sana nikikosana na mtu juu natumia, una come skills from an understanding flani. Yes, yes, thank you. Na pia nasaidia marafiki sana, mtu akiwa na shida, watu wenye maybe wamefiwa, napenda kuongea nao sana. From a psychological point of view, I'm able to listen to you, to talk to you. So inanisaidia sana. Na pia kwa kari yangu inanisaidia, manake unainteract na watu wengi. So nikifanya basically nilikuwa najua, sitake kupractice. But you say practice in a different way. Yeah, in a different way. Kusaidia community, even in future, juu nitatoka radio at some point. Watu kupigia na mashida zao sa zingine? Sana. Na unawasaidia ki like a professional. Yeah, I help them to meet, tunakunywa kachai, tunaongea. Kama sasa kuna msichana nilipigiwa simu aliambiwa juzi yako na kansa na akasema she's not ready to fight. Yeah, she wants to commit suicide. So msichana tukoongea naye, she was so happy we met. Sasa vitu kama hizo nasikia ngapo nasikia nime achieve kusoma psychology bure. And it helps and it comes in handy in your line of work as well. Yes. All right. With muskia psychologist wana za kuangalia hivi. Wajua kile unafikiria ni ukweli? Hayo ni mapepo. Nje ni mapepo. Ni mapepo. Not really, si ati anakotala najua kitu nafikiria, but they can study your behavior. Yeah, yeah, yeah. Kama sasa vile tumekaa tunaoenda kila tu kidogo, I can tell who you are,
naweza jua character yako sana kuliko mtu mwenye hajafanya psychology. Kama mimi saa chakula ile napenda kabisa kabisa ni gani? Sio ni ugali sana. Ugali iko hapo. Ugali lazima iko na iko. Na samaki mimi naipenda na samaki lakini ni sawa. Okay. But anyway, we have a lot of feedback coming our way from the viewers. Sini ongea na viewers kidogo. Hata nyinyi mnakuanga na segment ya kuongea na viewers. All right. Thank you very much. So kuna mtu anaitwa Ngugi Njeru anasema had to tune in to see this amazing lady. Double M. Hashtag double M. Thank you so much. All right. Litmus anasema hi team Y254. Litmus tuned in from Kisumu City. Thank you very much for tuning in. Kamau Gitari Watumaini anasema wow. Say hi to Mwana Mwede. Ama Mtoto Mpendwa. Mtoto Mpendwa is another AKA of yours. Yes. All right. Watching my favorite station live and direct from Tumaini Nyandarua, County Upper Venice Kinyozi, Ngotea Wadiwote Watumaini. And Tumaini supermarket ni kama wanacheza Y254 sana because we get a lot of feedback from Tumaini. So shout out to Tumaini, by the way, for always. Unajua kwa supermarket kuna venye screen mingi ziweke Y254. Yes. So sahi najua mimi ni superstar mahali kule. Sasa sisi. Anyway, back to the matter now. Your morning show, you're on radio in the morning. When you're a psychologist, kuna saidi yako ambayo ni actor. Na muimbaji. Muimbaji hadi album iko. Your first and your last album. I hope it's not your last album. It's not the last. All right, another album is coming. Yes. Your acting side. Uko katika film kama gani? Na okay, zenye kuna film nilifanya nikiwa main character ilikuwa inaitwa Penzi Kichaa. Ilikuwa kama series. Vernacular? Ilikuwa ya Kiswahili. Ilikuwa ni Japanese kicha, lakini sana sana wakati na art jidisguise sana. Kama hiyo nilikuwa a Masai girl, pia niko na roots za Masai mahali. So you understand the lingo? Najua stingo za Masai, and I Kiswahili changu, I can coin it to Masai. Sound like a Masai. Yes. So mob nimefanya nikifanya Kiswahili, kuna wakati nilikuanga kwa kipindi naitwa Papa Shirandula. Nilikuwa bado Masai. Na sana movie zingine nimefanya. Na sana sana za Riverwood pia nimefanya. All right. Inasikia kuna itwa Riverwood kule. Yeah. Have you seen like growth over time kule Riverwood? Is there like substantial growth over time? Siwezi kuna growth. Na sana sana ni juu kuna TV za vernacular zimetokea. So najua growth inakuja na yes you're right. Viewership. Nyi mna grow. Ki-art. Ki-art na ki-skill. Na skill. But sasa pesa zinakuja if you're able to sell your stuff. Nakaa kuna viewers, nakaa kuna mafans. Na viewers, yes. So TV, vernacular TV stations zimeleta viewership na mafans. Sana. Alright. So mpaka watu wa Riverwood wamekuwa maseleb pia. Na kama ningekuwa Riverwood sahi ningekuwa seleb. Sahi siko Riverwood sana juu ya radio, lakini ningekuwa seleb. Alright, so Riverwood guys are actually celebs. Do you host some of them from time to time? Yes, we do. Almost every other day. Almost every other day. Kuna depend ni program gani tunafanya, but we keep hosting them. All right. Waimbaji, wasanii, producers. Wonderful. Yeah. Stand-up comedy, sasa. And this is a very, I think this is the toughest form of art, if you ask me. Thank God you know that. Like, sidhani kuna ingine kama yo. Kuimba, ni sawa, kurap, ni sawa, kuact, ni sawa, kuna script, kuka kwa TV, ni sawa. But stand-up comedy is on the go. Na saa zingine zina backfire. Very true. Kwa hii industry, sana sana minasimanga ya TV na kuanga the easiest, kufanya movie juu kuna take one, take two. Alafu, kuna hii yenye tunaita stage performance, batu mko wengi, ni play. Kile unajua, naeza kwama uniokole juu kuna we stage. Naeza ingia stage, ni kwa blank, ni toke. Stand-up comedy, because I've done it. Trust me, it's the hardest. Ukisimama hapo, of course, you really rely on the feedback that let you get from the film. Kwanza kuna watu unapatanga wako, umekuja sasa tuchekeshe. Wanakuangalia hivi, tunangoja kucheka. As in, you can tell from the attitude, wanataka kucheka. Sio kwanza inakuuliza, nita make. Ukianza, unakufa kifo chako. Once ime kick, umejiintroduce, yani uwezi toka stage. Uwezi sema, kidogo ni kama. Ukisahau line. Wow. Wasipocheka unaweza kuwa ulikuwa na mistari, nani mob, nani ya kuchekesha. Na zinapotea. Ukisha sema ya kwanza wakose kucheka, kama uko weak, mazizo zingine zote zinaenda.
unajipata wewe sema kitu kingine. What was your worst experience on stage as a stand-up comedian? I had it once. Uh-huh. Kuna wakati nilifanya a very nice stand-up comedy. Uh-huh. I think nikifika the 7th minute hapo hivyo. Uh-huh. Nikuwa naelekea the 10th minute. Uh-huh. Nika notice another lady hakupenda hiyo joke nimechapa. Uh-huh. Na ali make faces sana. Uh-huh. Nilikuwa tu ni za my youth. Ilimgusa mahali. Ni kama ilimchapa. Ikuwa jiwa masponyo ama nini? Could it be? Not really. All right. Anyway. Wacha, hey, lakini niliona tu imempeleka off na alikuwa. So vile, hiyo tu face. Aish. Mina kwa mbezo mistari zingine, nilikuwa naruka, narukia ile, ata ishikani na hii ingine. Nikafika mahali, I gave up. Nikaona ya outtake. I give up. We give up. So that was the worst experience. Sana sijaiweza kuiongelea bado juu. Uh-huh. Mui kumbuka na shiva. Una shiva and you don't want to go through it. Alafu you mess up. Uh-huh. It's not easy. All right. So how do you come back from such a thing? Because it has happened to the best of us. Mimi kwangu, I think talking about it, because sadly kwa naongela mabista wangu, nambia, hey, mama, alini, hey, mama, kuna vile. So the more I talked about it, nika deal nayo. Mm-hmm. Lakini sijai yeza kabisa. Juu every time nikina kufanya stand-up, lazima nikumbukia kwa kakitu. Uh-huh. Nasema nga, kai, kusikuwa na mama kama yule. Uh-huh. But you fight it to the core. Let's get to watch one of the clips, please. Una act ama sijuini stand-up comedy. So do I get a taste, what do I get inside? Let's watch one of the videos and then we'll be back with some more of this. Yukira de me muira mondiali wa kwando no kurira lusini kiroko Marida Marida toskotoro toiga go bereka na thutha wai go na reiga ne go ka go teithia Marida ai thani jige mugwaja kana ikomi abo iga siothe Marida ah go lagia tiriri I modo iga ge iguru wa thani kana ni kando Oho the, ii, wana dira te kota jete, tatoro tidi doke jeta. Atire, ma, doe ikari ya muno, kari muono lo hagoi. Wee, horela musele, huwe maa, esa fasinesi ya geni, neke. Atire, Marida, tamiha Marida doe kaka lewa. Ako, tige kojeta adekie, diota lako multitaskiwe nawe. Kai, Marida kai utari yeza ma. Horela. Jigire ile isi kodirame ya kane, siyo liu, lingu tuka niya eka. Marida, tamiha Marida. Marida, ona dikwesi lagi ya tirire Marida. Duka nyambe jigire isi, kana joke. Olona atia kame. Goja. Wait, ma. Wait, Nikki. Wait, Queda. Anadia. Wana ke makia rume. Ukeneta I. Eni de mama kagi. Ndi akura kia pasa ito na de mama kagi ya. Hana wega I. Marida. Ndasi wa kwego kena I. Ule unu amutu miyo amodo. Ate. Wait, tige idero. Marida, uke hana ke kia iski yaku. Ndavyo wana ne. Nguari ya geka katerere. Manja kama we mushongi piu piu piu. Ino ni onyamu ile kujina ya girida. Oh, ino. Ino kwa jore si ada toma na kwa ino yoyo kakuma kelia kakuma New York. Kaji manja kama Marida duko we serious. Ah, ni basi ye ni sawa. Diana wega. Duhana o, duhana wega piu. U hana kidu kiru piu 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 piu. Okay, hana muraika wako makia toana tulire. We serious. U de serious we mushongi piu. Where will you marry a modo go niola? Auga ni. Yes, that's Mwanamwede. Did I say it right? Yes, Mwanamwede. Mwanamwede. Yes. In action, as you so. Aikai kama wewe? Kwa nini? I don't know. There's a. It's different. It's different. Is this that's something why it's that you called go for? Acting. That's why it's called acting. Mm. You disguise. Yes. You get into character. Yes. What's going on in this particular scene? Kwa hii scene, uh-huh. Huyu baba. Mdosi wake alikuwa mtembele, lakini alikuwa ameambia mdosi mimi nakuanga na wife. Mm-hmm. Lakini wife yake wakakosana hiyo morning akaenda. Mm-hmm. So mimi nilikuwa house help. Mm-hmm. Akaniambia nataka uniokole, ujifanye kama wife yangu, mdosi wangu akikuja, mm-hmm. apate at least niko na wife. Uh-huh. So akanipea pesa, nikaenda nikanunua wig na nikanunua nguo mpya. Sasa mm-hmm. nikuje ni pose kama wife yake. Uh-huh. Mm, ndio huyo tukipractice wewe. So hii ni nguo mpya. Nikamwambia ndio mdosi akikuja aone tumebond. Uh-huh. Mm. So hii ni nguo mpya. Yeah, ni mpya na nywele ni mpya. All right. I like. Mm. So this which production was this? Whose production was this? Bob Nyanja. Was it Bob Nyanja? Mm-hmm. I think Bob Nyanja. Ilikuwa inaitwa Ishanjama. Sikumbuki producer alikuwa uh-huh. Mugani. Uh-huh. Lakini And when was this?
some years back, mm-hmm. maybe almost 10. Mm-hmm. 10 years back? Yeah. Nakwambia mimi nina miaka nimeficha tu mahali kwa magoti. Wow. Inaweza kuwa 10 ama 9 years. 10 ama 9 years. All right, what's your secret in aging so gracefully? Gracefully. Tuseme tu, kucheka sana. Tuseme ni God kucheka, na pia misi wakati. Nanga pia nikaka nafanyanga wase wa chapa-chapa. Nasema tu, nimemention tu. Miadarati. Miadarati. Yes. All right, so the secret to aging gracefully, mnanisikia, ayoku mnanisikia, miadarati kando. Kando kabisa. Mungu mbele. Yes. Na kucheka kwa wingi. Kucheka. Furaha. Thank you very much. What's your mission? Hata mimi nikifika hapa Y254 niko na vision fulani na mission fulani nilikuwa nataka ku achieve na hii kazi yangu. What's your mission hapo Shoro FM? Apart from ku make sure vijana wakiacha miadarati wajue lugha ya mama. Nikiwa kwa mitambo napenda kutouch lives za watu sana mm-hmm. in one way or the other. Mm-hmm. Maybe mtu ni musician napenda kuona waki grow so I help mm-hmm. them grow. Mm-hmm. Na sana ku encourage. Mm-hmm. So mission yangu, natakanga ile time nitatoka kwa radio, mtu atakuwa akisema, mimi siku moja nilisikiza mwanamwende, alifanya ni change life yangu. Mm-hmm. Na vijana kwa chamia darati, mm-hmm. Mazina kuanga tu, pia on mission, point. On point. Yes. Thank you very much. Ni wakati wa kutuma salamu watu wa radio na salamu na waelewa sana. So salamu zikam as we wrap this up. I know my mom is watching. Asanti sana mami. Anaitwa Shiko. Ako huko Kiambu. Uh-huh. Watu wa Team Ruega. Tunaitanga Team Ruega. Uh-huh. Wenye wanasikiliza alafu wanatuwatch sisi. Uh-huh. Kuna Shosho Digital. Uh-huh. Anasema kwa mtamboni. Jagawanyi na wamu kuwa the gyumuno. Liz Koi. Uh-huh. Muigai Mjanja kutoka Kenol. Na Sara Wagui wa Nyauru. Ambitious Alice. Wacha wasimamia wengine wote. Safi kabisa. Thank you very much for keeping it short and sweet. Yeah. And waambie venye watakupatia katika mtandao wa kijamii. Mm-hmm. Na waambie kesho ama leo wa tune in to show yako as well. Oh yes. Mm-hmm. Daima haa adela the Musa Abuini wa Shoro FM. Mirogo kenake da tu maidhano. Na irofi na matura marama ligishe ilie. Tunanekuwa ugenye da Facebook jitago Mwanamwende. Ukienda Twitter at Mwanamwende. Tupatane uko Instagram Mwanamwende. I love you all. Napenda Y254. Mm-hmm. Yes. Tuko katika hat. Tuko katika mko hapa. So sahi, after 2 minutes, itakuwa kwa radio. So after 2 minutes, atakuwa kwa radio, tune into Shoro FM, the breakfast show, the best Kikuyu breakfast show. We have come to the end of Strength of a Woman. Girls Talk is coming up next. My name is Barry Moses. You can find me at It's Barry Moore on social media. Don't go nowhere, don't touch that out.